Je, wajua kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu kati ya milioni 50 hadi milioni 100 kote ulimwenguni? Hujambo na karibu kwenye channel yetu ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe. Tafadhali usisahau kusubscribe. Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa mafunzo ya Adobe Swahili, ili ujifunze jinsi ya kufanya kazi na programu zote za Adobe Creative Cloud 2021. Kwa somo letu la leo, tutaangalia jinsi ya kucustomize timeline track controls. Tuna pia chaguo la kutengeneza track height presets. Acha tuseme kwa mfano, naamua nataka audio 1 na audio 2 tracks zangu ziwe kubwa labda, kwa sababu ninafanya kazi kwenye dialog edit. Naenda kuanza kwa kutumia scroll wheel hapa pamoja na alt key ili kuweka hizi kwa urefu ambao ninataka. Na acha tu imagine kuwa hii ni height preset ambayo ninataka kuweka. Kwa hivyo nitaenda kwa settings menu yangu kwenye timeline panel na nitachagua save presets. Una chaguzi kadhaa hapa za kuminimize all na kuexpand all tracks vilevile. Nitaita hii big A1 na A2 na naenda kuassign hii track height preset 1 na nina click OK. Sasa nina flatten hii chini kwa kuhold shift key ili kuzifanya ziwe fupi, na nitarudi nyuma kwa settings menu na utaona nina big A1 na A2 option imeorodheshwa. Nikienda kwa manage presets, unaweza ona kweli na option ya kuspecify ni keyboard shortcut gani ambayo naenda kutumia na kuamua iwapo nataka kudelete preset. Lakini kile ambacho ningependa kufanya sasa ni kuallocate hii keyboard shortcut. Kwa hivyo nita cancel hii. Nitaenda kwa edit hapa kwenye Windows na nichague keyboard shortcut. Hii itakuwa chini ya Adobe Premiere Processing menu kwenye Mac OS, na nitaenda kufanya quick search ya maneno track na height. Huko tunaenda track height preset 1. Hakuna yoyote ya hii iliyotengenezwa kwa default. Unahitaji kuongeza keyboard shortcut. Kwa kutoa mfano wa hii, naenda kuhold modifier key zote. Hizo ni Shift Alt Control hapa kwenye Windows au Shift Option Command kwenye Mac OS. Kwa hivyo nina keyboard shortcut nyingi zinazopatikana na naweza ona kuwa A inapatikana. Kwa hivyo nitaklik kwenye nafasi tupu ili kuongeza shortcut. Ni press hizo keys na sasa nina hiyo keyboard shortcut nimepewa. Nitaklik OK, na sasa wakati wote nataka kujump kwenye hiyo track height preset, naweza press keyboard shortcut yangu na hapo tulipo. Kwa sababu unaweza configure hadi 10 track height presets, unaweza jump haraka kati ya multiple views wakati una edit, na bila shaka video track heights inafanya kazi pia. Asante kutazama, na hadi wakati mwingine usisahau kusubscribe.